Action. Cut. Simameni hapo kwanza. Cut. Sasa tumwendelee. Wanjere kuhagia na. Chini kidogo. Sisi ndio tunafuata. Ezi kachini. Chini. Val. Sawa. Hai. Action. Thank you. Na ndani kama mnahagiana. Niko tu sawa. Nimekumiss. Nimekumiss pia sana. Cute boy. Hey. Did you imagine? Sasa sila ni mabavia. Shika. Asante. Is it? Kuto sana si asante. Cut. Kula cheki. Kadekis tu imagine. Usi tu kesa na mambo ini stiksha. Ignition baby. Speed. Cut.